Ni matatu. Ya kwanza, Your Excellency, tunashukuru wewe kwa sababu umetutafutia investor mpaka tayari 2 weeks ago tumepeleka uko Prosper na Prosper imefunguliwa, watoto wetu wataanza kuandikwa kazi. Ya pili, Your Excellency, asante kwa ile Kerio Valley sub-county ulitu promise, it's already cassetted. Sisi tunaomba Your Excellency ili Deputy County Commissioner awe posted uko Kerio Valley kutusaidia kwa mambo ya security uko Kerio Valley, Your Excellency. Ya tatu, Your Excellency, tunashukuru kwa sababu tumeambiwa tayari tumekuwa na mkutano Aror na Kimwerer Dam contractor hivi karibuni anakuja ili hiyo miradi miwili itaanza kazi, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, mwenyekeleji ngongai. Kongai akibo lako ka elge mara kwa kazi, chaki serikasi. Mikri skipto, kakwa kazi. Nakaran, for the last 8 years, this is the 8th edition. And we have already agreed, glebika elge mara kwa county, the 9th edition, tunenda Cherang'anyi, uko ecosystem, ili tuanze rehabilitation ya Cherang'anyi ecosystem after hii ya Kaptagat. From next year, tutakuita huko banda wa Cherang'anyi Forest. Then, kileji kongai, kongai, akiba kipto, kongai, akiba lago, chu alak tokol. Ingerinye, lechang lago, aku kesomin irip tokol. Baka hapa, sitaki niseme mengi, nataka kuita kavana wetu, akuje tuongeleshe. Karibu kavana. Bas. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet, viongozi wote wa bunge na magavana na wananchi wote, bwana asifiwe. Kwa sababu ya mvua na wakati, nataka nitambulishe governor mwenzangu mheshimiwa Koti Moja. Simama usalimie, upungie watu mkono. Asante sana. Kwa niaba ya county nzima, Your Excellency, kutoka Marakwet East mpaka KU South, nataka nikukaribishe nyumbani siku ya leo. Ujisikie nyumbani. Najua pressure ilikuwa mingi hivi karibuni, lakini ukifika nyumbani pressure yote inaisha. We are very happy na tunakushukuru kwa ile kazi ambayo tumetufanyia leo na hata zile kazi zingine zimepangiwa kufanyiwa. Your Excellency, shukrani ile ningetaka kusema ni kwamba huyu Chris Kipto ili tukue hapa leo ni kwamba wewe ulimpatia nafasi na alikuwa ameanza kazi mzuri kutoka 2017. Tunamshukuru Daktari Chris kwa ile kazi amefanya hadi leo na tunamtakia mema aendelee. Wewe uendelee kumchunga ili aendelee kwa hii kazi ya Kaptagat restoration. Your Excellency, leo hii umetufungulia dams, umetufungulia mambo ya vijana ya Jitume Lab, umetufungulia TTI ile iko pale na pia Your Excellency umetufikishia computers pale Chepsirei, umetupigishia computers Kerio Valley huko Tot na umetufikishia Kapcherop TTI. Kwa hivyo vijana wetu wote Elgeyo Marakwet leo usiku hii wako na makompyuta, wanaweza anza kujitrain ili waanze kufanya online jobs. I'm very humble, Your Excellency, kwa hiyo kazi umetufanyia leo. Ya pili, Your Excellency, ulinipatia instructions ya pili ya kwamba ni tufanye na kazi na wale wa Prosper Company. Kama vile senator amesema, already there is an investor in place and that is a testament ya kwamba last year ulikuja ukaahidi na by today there is an investor in Prosper Company. Your Excellency, pia ulituahidi mambo ya Aror na ukanipeleka pale Italy na wewe, na niko na witness ya kwamba yale mambo inaendelea sawa sawa. Na Your Excellency, tunakuomba endelea kuweka tu kamba kidogo ili Aror na Kimwarer ianze kufanya kazi. Your Excellency, kuna ile maji umetusukumia ile ya Kapsawar na huko Chesoi Marakwet East inaitwa Kimanich, ile African Development Bank, ili upande hiyo ipate maji pia. Your Excellency, enda utufinyie tu kidogo ili iendelee mbele. Your Excellency, sitasahau kushukuru kwa mambo ya insecurity. Tangu ufike ushukani tulikuwa tunapoteza watu 10 kila wiki, lakini kwa sasa hatujamaliza, lakini Your Excellency, tuko karibu ukitumalizia hiyo Tiati constituency na Kerio Valley Tiati sub county na Kerio Valley sub county tupate DC, tutakuwa tumemaliza hii kazi. Your Excellency, mimi nakushukuru kama governor wa eneo hili. Wakati ulinipeleka kwa Kentegra ile ya American company, ukaniambia peleka watu wako kwa Pareto. I want to report to you, Your Excellency, today
ya kwamba Elgeyo Marakwet will be the leading pyrethrum farming county by the end of this year. Your Excellency, na watu wameanza kupata pesa. Your Excellency, ningekuomba tu uendelee kusaidia Kentegra wapanue soko dunia mzima ili hao watu wangu wapate. Na tumesema hapa, na ni wewe ndio ulinifunza hiyo maneno, ya kwamba kila family kwa Elgeyo Marakwet, Your Excellency, lazima ikuwe na cash crop nusuweka. Ya pili, lazima ikuwe na ngombe at least ya 15 liters. Na kama haina hiyo ikuwe na kuku. Na kama haina hiyo, Your Excellency, sisi tumeamua ya kwamba unaenda Tambat prison ili urelax huko, wewe ulishe kama serikali, mpaka ile mtu ameokoka anakuja tufanya kazi. Mwisho, Your Excellency, you have our total support kama mtoto wa nyumbani. Tunakushukuru kwa kusikiza vijana. You are the first president in Kenya, in Africa and probably the whole world, mwenye alisikiza watu kwa X platform. Hakuna president mwingine dunia mzima amejiweka chini kuongelesha watu wake. We want to tell you, continue. We support you in uniting the country. We support you. Lakini Your Excellency, usisahau ya kwamba kwa Biblia, wakati Moses alikuwa anapeleka watu Kanaan, kulikuwa na manunguniko mengi sana. Hata wewe wakati unapeleka watu mahali mzuri, wakati unataka kufanya kitu mzuri, lazima kukuwe na manunguniko. Lakini kama kuna kufurahi kila wakati, hapo yuko danger. Lakini kama watu wanasema tuweke hivi, tuweke hivi, tunataka wewe ukue president who has demonstrated that Kenya will be a first world country in our lifetime. Your Excellency, being elect me ola ola, Your Excellency, ngolinge tile tegemi ache olin baga apkelien olin ngor tnuek tegemi ngapkelien ngpek tegelo en gdogo. Your Excellency, agiga titire poyot nekinya giwendi. Your Excellency, kingen gele ipoyon ningen kila kitu kongi pongani ngalek. Your Excellency, kome utie la ilejine kadishak polo polo ilejine belge Marakwet ngong ngotoretin Jehova agogon kimnatet. Kongoi missing. Nataka nichukue first our prime cabinet secretary. Okay, I just have one thing to do, Your Excellency, is to recognize two stakeholders who have been very helpful in this journey for the 8th edition. First is the organizing committee. Wote ambao walikuwa kwa hii program, msimame, ukiongozwa na Joseph Lagat, ambaye ni chairman. All organizing members, can we clap for them, please? They have done a great job. Your Excellency, kuna culture, kuna sehemu ya culture ambayo tukuona iko hapo, lakini next time. The second list is all those sponsors, the people who have sponsored, the companies who have sponsored us. Number one is Kenya Ordnance Factory. The second is Retirement Benefits Authority. Third is KenGen. Fourth is Kenya Dairy Board. Fifth is Lavington Security. Sixth is OKLLP, that is for Jinaro Kibet and friends. Kenya Pipeline Corporation, PFMR Secretariat, Kenya Re, Kenya Development Corporation, Old Mutual, Cooperative Bank of Kenya, Insurance Regulatory Authority, GIA Advocates, Safaricom, WWF Kenya, Kyoto Network, Institute of Engineers, Kenya Rural Roads Authority, Public Service Superannuation Fund, Net Fund, University of Eldoret, Kenya Revenue Authority, Communications Authority, Capital Markets, KFIS, Isuzu Kenya, Golazo Sports, Nyayo T-Zones, and we have also County Government of Elgeyo Marakwet, County Government of Uasin Gishu, Ministry of Environment, Youth Affairs, Education, EAC and ASALS, Ministry of Health, and Water, Sanitation, and Irrigation. And of course, the sagas in this sector, Kenya Forest Service, KVDA, KWTA, NIB, and Athletics Kenya. Can we all appreciate them, please? Thank you very much. Thank you so much, Your Excellency. Marakwet East ulitusaidia kwa MTC Kangogo Boe na Jenge, na mimi na Jenga hospitali ile ulinisaidia. Tunakuomba wakati utapata nafasi, utakuja kufungua hizo projects mbili, na pia kwa Marakwet.